Kazi imerudi. Imerudi. Ya muoni. Wewe kazi imerudi maandamano. Baya gani? Yes. Kwa majina. Hata naweza weka kichwa. Mimi. Sawa, kitu ya kwanza mada number 1 about affordable housing. Hata Ruto umekosea kusema ati 300. Manake madaktari tukitoka, walimu tukitoka wanachekelea. Wacha waende wapigwe na tia gas wakuje tuwatibu. Raundi ya mtu atibu. Ruto weka 70%, kila mtu 700. Good boy. Manake walimu watoke nje, madaktari watoke nje pia hawatibiwe. Ndio. Na kitu ya mimi nimefurahi, baba hata uko nje lakini umefanya vizuri sana. Ai. Kazi imerudi, maandamano. Kazi imerudi. Kazi imerudi. Kazi. Kazi imerudi. Kazi imerudi. Na hiyo tarehe 2. Hiyo tarehe 2. Hiyo tarehe 2. Ayayayayay. Hata Ruto leo akikuita, leo atakuita sister yangu. Leo atakuita sister yake, alikuita last my brother Raila Odinga. Can you come and talk? Now Ruto, you will come and call Raila Odinga my sister. Come and we talk. Raundi ya de Raila ukisimamisha maandamano hatuwezi. Hiyo ndio kazi tunaenda. Ndio. Anakushukisha unga at 150. Mafuta imepanda. Hata hiyo unga tukiendea huko kwa soko, tutapeba na nini? Yawa. Wanani wanaweza enda na mguu? Sisi wa Luhya tuwezi beba unga kwa mguu bwana. Na mimi napenda kufinya hivi. Nafinya na wapi? Lazima hata ungeshukisha. Maana kazi imerudi, hata hiyo unga sisi hataki hata pande 200. Hata tumezoea kukula ile ya 250. Hata GMO tumezoea. Leta. Raundi. Utaita Raila Amolo Odinga. Kwa majina yangu naitwa Waingo Raila Junior. Natia gas cleaner.